hivyo Viniboy? Viniboy nani anasema ka Canada? Viniboy nani ana Viniboy nani anasema ka Canada? Viniboy? Viniboy nani anasema ka Canada hapo? Walikuwa anasema hivyo, sasa mimi nikashikwa kwa nini wanakuambia hivyo, lakini nikakuangalia, nilikuangalia mpaka ukaongea na your brother ukamtumia pesa, alafu kuna msichana akaja ukatumia huyo msichana pesa, ndio nikaona hapana, huyu ni nomo. Eh, mimi ni nomo, niko nomo kila kitu. Na ukasema unaenda kulala. Eh, nikaenda kulala. Na ukaenda kulala. Umelala vizuri, umeamka. Eh, ni kweli mami. I just want to say asante kwa hao watu unasaidia. Nimeangalia nini zako, nikaona wewe ni mtu wa kusaidia, sio mtu wa mambo mengi, sio mtu wa depression, sio mtu wa nini. Mimi nikasema nitakuja nikwambia asante kwa yote unafanya. Nimekufollow, nimeangalia video zako, lakini nikaona you are normal. Of course, I'm normal. No more as a no more. No more as no more. Uko wapi? Mimi niko Germany. Uko Germany? Uko Germany wapi? Niko Germany, pahali panaitwa Bonn. Bonn? Yes. Habari ya Germany? Germany kuzuri tu, baridi kidogo. Si leo unibaie break, unibaie dinner. No problem. Give me your account. Unatumia nini nitakutumia? Nikupatie account yangu? Eh, nitakutumia. Kwa nini nisikupatie, nisikununulie? Sahi. Ama unatumia nini? Ati nanish, ana wewe mama ati nani akonomo? Yes, akonomo kabisa. Nani ushawahi kuona anapatia watu pesa hapa? Hayuko nomo. Akonomo kabisa.